Imekuwa ni mtazamo wa watu wengi sana wakisikia neno Afrika, basi wanadhani kuwa watu wote wapatikanao katika bara la Afrika ni wale wenye ngozi nyeusi na nywele ngumu sana. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa baadhi ya watu wakisikia neno India, wanadhani kuwa watu wote wapatikanao nchini India ni wale wenye nywele ndefu na ngozi nyeupe. Leo hii ifahamu jamii ya Jarawa, watu weusi wenye nywele ngumu wapatikanao nchini India. Watu hawa wanaishi kwenye visiwa vya Andaman katika bahari ya Hindi. Japo tabia yao imekuwa ya kuhamahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kutafuta chakula, lakini mara zote utawakuta katika vikundi vya watu 40 hadi 50 wakiishi katika nyumba zao waziitazo chadhas. Chakula kikuu cha jamii hii ni matunda, samaki pamoja na nyama. Mara nyingi wamekuwa wakitembea katika misitu kwa ajili ya kujitafutia chakula chao. Katika njia zao za kupata chakula, wamekuwa wakitumia pinde zilizotengenezwa kwa mbao, ambazo Jarawa ulazimika kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta mbao hizo. Watu hawa pia wamekuwa wakijihusisha katika kutafuta asali. Mara nyingi hujumuika wanawake pamoja na wanaume kwa ajili ya kutafuta asali kwenye miti mirefu ipatikanayo msituni. Makusanyo hayo ya asali, watu hawa ushirikiana katika vikundi wakiimba nyimbo nyingi kuonyesha furaha yao ya kujumuika pamoja kwenye utafutaji wa chakula. Jarawa wamekuwa wakitumia utomvu wa majani na mimea mbalimbali kwa ajili ya kuzuia miili yao isiweze kung'atwa na nyuki. Na mara baada ya kumaliza kuvuna asali hizo, Jarawa wamekuwa wakitumia maji kwa ajili ya kusafisha miili yao. Kutokana na muonekano wao, jamii hii imekuwa ikijitenga mbali na jamii zingine tulizozizoea. Japo mara moja moja wamekuwa wakionekana katika jamii za kawaida, na mara zote wakionekana huwa na matatizo na upatiwa msaada kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Ukipata nafasi ya kusikia maneno watumiayo jamii hii ya Jarawa, basi unaweza sema umesikia Kihindi ambacho umekizoea. Watu hawa wana matamshi yaendayo sambamba kabisa na yale ya Wahindi. Na zipo tetesi zisemazo kuwa Jarawa ndiyo jamii ya kwanza kuishi nchini India. Kuishi.